Mimi time yenye nilipeana story yangu kwa Tuko, nilikuwa ni wewe watoto wangu na mimi mwenyewe juu nilikuwa najidharau kabisa. Sasa hizo simu nilipigwa mingi ndio ninitia nguvu, na ndio maana niko na nguvu sahi ya kulea watoto wangu na kukaa hapa chini leo ni smile. Wenye walikuwa wananitumia pesa sana wakiniambia ni vitanda, ingekuwa wanaleta hata sijui ningeweka duka ama ni nini juu zilikuwa mingi, na food na nguo. Mimi anti kwa naletewa nguo na kamoja ama nguo mtu amevaa ananiletea. Nilikuwa natumwa nguo na bill ya kuuza mzima. Na ujue bill moja iko na almost 300 pieces. Hizo ndio nilikuwa napokea. Hana, habari yako? Niko poa. Asante sana kwa kutukaribisha hapa kwako. Na si mara ya kwanza Tuko umekuja nyumbani kwako. Hii ni mara ya pili. So kuna wale wa Kenya ambao wanataka kujua huyu Hana ni nani. Hebu jiintroduce tafadhali. Hi Kenyans. Naitwa Hana Kiubi. Nimekuja tena kwa Tuko. Nashukuru Mungu juu last time ukikuja venye niko sahi sikuwa hivyo. Last time nilikuwa na kilio sana, hata kuongea ilikuwa shida kuria juu story yangu ilikuwa ile my gay husband venye tulikuwa tunateseka na watoto. But sahi niko na smile na I can smile. Mbele mimi sikuwa naongea hivyo, nilikuwa naongea na ria, na sikupenda kwangu ilikuwa machozi inatoka ndani ya moyo kwa ajili ya yenye nilikuwa napitia. Juu ilikuwa ni kilio ya muda mrefu, miaka kama 4. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanya nilie na ikafanya nikuje kwa Tuko. Na naona hata kuna tofauti. Hata wale ambao watawatch video mara ya kwanza na watch mara ya pili wanaweza ona Hana ni mtu ambaye akona furaha saizi, si yule ambao tulikuwa tunamwatch for the first time. Unaona saizi una smile, skin yako inakaa smart, unapendeza sana. Hebu tueleze ni shida gani ambayo ulikuwa unapitia wakati tulikuja for the first time? Shida yenye nilikuwa napitia kwanza ni mateso yenye nilikuwa napokea kwa doa. Juu nilikuwa nimeolewa like sasa inaelekea 5 years. Nilikuwa napitia sana kilio, kujidharau, maisha mangumu. Sasa hiyo time ulikuwa mnakuja, nilikuwa nimefika ile mwisho kabisa juu hiyo miaka yote imepita ilikuwa ya kilio, kuteseka, nini. Mateso gani ambayo ulikuwa unapitia? Mateso yenye nilikuwa napokea kutoka nilikuwa mtoto mdogo, na nilikuwa ninaelezea mimi sikuwa kuwa na furaha kutoka kwa nyumba kwa kwetu home juu sikuwa nimesoma, nilikuwa nagojeka, tena nimeingia kwa doa nao haikuwa kwa furaha. Sasa hiyo ndio mateso nilikuwa napitia juu unajua mtu akiolewa anasemaga kila kitu itakuwa sawa, but haikuwa vile, haikuwa matarajio yangu. Na watoto pia ni challenges gani mlikuwa mnapitia kifamilia sasa? Challenges zenye nilikuwa napitia kwa watoto, sikuwa na amani. Watoto ni baraka but sikuwa na amani. Nilikuwa tu napata nazaa watoto lakini kwa kilio tu. Ile kujifinyilia kukaa kwa ndoa. Baada ya sisi kuja nyumbani na ku-highlight story yako, maisha yako ilibadilikaje? Kitu ya kwanza watu waliniongelesha sana na wakaniambia niko mrembo, naweza olewa tena, naweza pendwa. Hata kama si kupewa pesa ama nini, hiyo maneno tu watu walikuwa wananipigia, wengine wakubwa. Kwa sababu wanaume wengine wananiambia mimi hata naweza kuwa hata na watoto wako. Na kwa watu walikuwa wanakuambia hivyo? Hata waleo wakaniongelesha vizuri. Sasa unaona nilikuwa naishi kujidharau, na sasa hapa watu wananipigia wananiambia niko sawa, wananipigia simu. Wacha nikwambie, wakati mli-highlight story yangu nilipigwa simu, hata masikio ilikuwa karibu kukojeka. Juu unaenda kuweka chini nyingine inapigwa, unaweka chini hivyo like for whole week. Mara ya kwanza story yangu ilikuwa imetokea kama saa 6, but ikifikia saa 7 nilikuwa na kitanda, na hiyo ndio ilikuwa shida yangu sana na food. Juu watu walijitorea, nikatumwa pesa ya vitanda. Ningekuwa nanunua hizo vitanda zingekuwa karibu 50 vitanda 50. Within 1 hour ulikuwa na kitanda. Wenye walikuwa wananitumia pesa sana wakiniambia ni vitanda. Ingekuwa wanaleta hata sijui ningeweka duka ama ni nini juu zilikuwa mingi, na food na nguo. Mimi anti kwa naletewa nguo na kamoja ama nguo mtu amevaa ananiletea. Nilikuwa natumwa nguo na bill ya kuuza mzima. Na ujue bill moja iko na almost 300 pieces. Hizo ndio nilikuwa napokea. Kwenye nilikuwa nakata packing ilikuwa inakosa juu watu walikuja kwa wingi. Kenyans walinionyesha upendo yenye mimi sijaiona na mtu, na sitawaisahau. Kupigiwa simu, pesa,
pesa nikiangalia simu nilikuwa na shida, kwa nini watu wamekosea namba ama nini? Pesa zilikuwa zinaingia kuingia masimu mingi. Yani nilipokea a lot of gift, waheshimiwa kunipigia. Sijaiona hivyo hata waleo na lalanga hivi naona kaa ni mimi ama si mimi. Kwa kweli watu walinionyesha upendo yenye sitawahi sahau mpaka waleo. Wengine walikuwa Amerika wanatuma pesa Gikobata sijui nani. Mimi nilikuwa naona tu nguo naulizwa tupe direction tu kuletea nguo na magari. Wananiletea nguo bills mingi, karibu bills 3. Wow. Wengine wananiletea mpya moja hivi. Nashukuru Mungu walisimama na mimi vile mimi mwenyewe naletewa nguo. In fact nguo zenye mingi na vanga nililetewa na msichana kutoka US. Alikuwa hiyo time story yangu ilikuwa highlighted na msichana alikuwa anakuja Kenya, so waliniletea nguo mingi sana na viatu ya watoto nililetewa nguo mingi sana. Sana. So hivi leo watoto wako na nguo ya kutosha. Watoto wangu wako na nguo za kutosha, hata mtu mwenye ana nguo sahi anipigie nimsaidie na nguo za watoto na vitanda. Mungu alinisaidia nikabai kitanda, George ako na kitanda yake, Bobo ako na kitanda yake, Samia ako na kitanda yake, mimi niko na kitanda yangu. Time yenye nili highlight hiyo story yangu ilikuwa onea watu walisimama na mimi sana kutoka Gishagi, familia yangu wakanishikilia. Mbele nilikuwa naona kama nashukua mpaka na familia yangu, but nilikuja kuona kumbe watu wananishikilia. Kwanza my first brother alisimama na mimi akakuja. Time hiyo nilikuwa kumbuka hata hizo simu mingi kupigiwa ilikuwa ni kama depression. Sasa napewa pesa mingi na watu, sijaiona pesa kama hiyo. Simu mingi nilikaa siku 3 bila kukula kitu. Juu pesa imefika, ujaishika mpaka milioni umeshika. Ukiangalia story yenye imepata upokee pesa, unaria unashida ani wacha nikwambie mimi nilikuwa najifungia. Watoto nilitafuta mama anisaidie kupikia hata watoto. Mimi nilikuwa tunatetemeka naona hii pesa yote ni yangu. Hata nashindwa hata vile account inaenda. Nilisaidiwa na mtu kwenda kufungua account. By the way hata ni nyinyi mlinisaidia nikafungua account. Juu hata sikuwa najua hii pesa nitaiweka wapi. Tena familia ikakuja ikanishikilia. My first brother akanisaidia, akaniambia ni buy kaproti, nikabuy proti. Nashukuru tu Mungu. Kunisaidia kuweka biashara juu I have a big boutique. Nikaweka hiyo biashara yangu. Amekuwa akinishikilia. Mimi sikuwa najua mtu anaanzaga wapi, akanishikilia. So sasa naweza sema familia yangu iko pamoja na mimi. Na Kenyans it's my biggest family. Naweza sema tu Mungu awabariki. Na tuko niwaambia aje aki Mungu tu awabariki na muishi milele. Amen. Amen. Sawa na nataka tuongee kuhusu just the other day Hana kuna video ambayo ilikuwa ina circulate pale social media na bwana yako, baba watoto wako alikuwa anasema kuwa ulikuwa unadanganya. Najua Kenya tutaka kujua your side of the story now that umekuja nyumbani kuwatembelea na pia tuko na some news call, but before tufike pale nataka tuongee kuhusu that video. Ungesema nini? Ungesema si poa kujaja hata kidogo juu ukiangalia video ya kwanza mimi nilikuwa nalala chini na watoto wangu. For sure ingekuwa ni story ya kuambiwa ati na simu mlikuja mkaona kwenye tunalala mkaniletea chakula mkanipea pesa ya food. So hiyo haikuwa ati story ya kwenda kudanganya. Singekaa chini nipange hiyo story yote. Siwezi. Kumbuka bado niko na watoto wadogo. So hiyo ya kujaja ati nilikuja kwa tuko nipate pesa, Mungu awasamehe sana. Juu mimi nilikuja sahi kama tuko haingekuja kwa nyumba yangu, sahi tungekuwa kaburini na watoto. So si vizuri Kenya wewe uko hapo unakaa chini unajaji mtu, sijaji mtu. Na ningesema hivi hata ukiona sasa kama mimi ninapingwa hivi ati nilikuja kudanganya, mtu mwingine hapo asifinyiliwe akose kujitokeza kuongea shida yake ya juu sahi. Yani mimi time yenye nilipeana story yangu kwa tuko nilikuwa niwe watoto wangu na mimi mwenyewe juu nilikuwa najidharau kabisa. Sasa hizo simu nilipigwa mingi ndio ninitia nguvu, na ndio maana niko na nguvu sahi ya kulea watoto wangu na kukaa hapa chini leo ni smile. Okay. Na umesamehe bwana yako? Nimemsamea kabisa na nampenda sababu ni baba watoto wangu. Kitu ya kwanza kufanya nisamehe bwana wangu ni watoto wangu. Kama my first born kana shidaga kakiniuliza baba watoto wangu. So mimi nikiwa mzazi, my kids they are very young. Unaona? Na singetaka watoto wangu wa grow wakijua hawana baba. Na hakuna mtu akoseangi na sisi wote tunaishi kwa kusameheana. That's why nimesamea mzee wangu, hata hatujakaa sana tangu tukae pamoja. Mmeanza kukaa pamoja lini? Like 1 week ago. Hatujakaa sana.
Na the reason ya kumsamea ni juu hata kwa ajili ya watoto wangu. Na sasa Hana, ungetaka kuambia watoto wako nini? Because kuna hiyo video ambayo iko out there ya about zile challenges mlikuwa mnapitia, na najua wakigrow up wanaweza patana na hiyo video. Ungewaambia nini? Watoto wangu ningewaambia wakiona hiyo video, like kama John nikamtukana kakukumbuka sana, asijali na hiyo video. Hiyo ilikuwa challenges ya kitambo na isiwa stress, na nilifanya hivyo ni fight for their life juu sasa ningewaua. Siwangesha tu hivyo ndio wajue I'm a strong woman. Okay, sawa. It's okay. It's okay. It's okay. Juu for one, nafurahia sana kwanza juu wakati tulipata bed, watoto wangu walifurahi sana. Maisha yenye watoto wangu wanakaa saa hii, wanakaa maisha mazuri. So mi siwezi jiblame kupeana story yangu kwa tuko. Siwezi. Okay. My son hata hakuwa anasoma, lakini kupitia hiyo story watu wa US walinishikilia hivi. Kenyans walinishikilia. George ako shule, Bobo ako playground. So I cannot blame myself kupeana story yangu kwa Kenyans. Okay. Na kwa wale wa Kenya ambao walikushikilia na wakakusupport, ungewaambia nini? Naweza sema Mungu awabariki, sababu sina maneno. But niwaambie Mungu awabariki. Na mkao piga magoti, Mungu awasikiange juu mimi saa hii tungekuwa news, ningekuwa nimewaua. Watu wanasema ni kujifanya angewaua. Mimi tu ndio ninajua, na mimi najua situation yenye nilikuwa na nyinyi juu ni nyinyi mlikuja kwa nyumba yangu. So mimi naweza sema tu Kenyans, Mungu awabariki, na tuko family. Akituko Mungu tu awabariki juu tuko, hawakunidharau, hawakuona nyumba yangu venye walikuja ilikuwa inanuka, hawakunidharau. Juu wangekuwa ni wengine, situation yenye nilikuwa kwa uhakika wangeingia, lakini waliingia wakahighlight mahali tunalala, nyumba ilikuwa inanuka kabisa, lakini hawakunidharau. Okay. So tuko Mungu awabariki. Sasa Hana, kuna wale tu ambao wanataka kukupata, na ulikuwa umesema wewe ni musician. Hebu tuelezee kuhusu that. Baada ya hiyo story yote, Mungu tu alikuja akaniambia, kwanza hiyo wimbo ilikuja ni kama nilikuwa kesha kurukisha mwaka. Mungu akanipea wimbo akaniambia, Hana, sijamalizana. Sasa hii unaona mimi Mungu amenibariki, but Mungu akaniambia mimi bado sijamalizana na wewe Hana. Juu ningekuwa nimemalizana na wewe ningekuwa kaburini, ungekuwa kaburini. Sasa hapo nikapata wimbo. Kuguzia kidogo tu ina shida. Murugu gai ndareketie nanie korwani areketie nanie kireda ya berera oguo ni kuga guciarwo na thina na kurerwo naguo tikuga gai ndagikurathima. Na unajua uko na sauti nzuri sana. Ni kitu ambacho ulikuwa unajua like unaweza imba ukiwa mdogo? Nilikuwa naimba, but hata hii wimbo iko na viewers mob sana, karibu 20k. Watu wamenishikilia sana. Walinionyesha upendo. Sikuwa idhani nitafika hata mahali niko sasa, eti mimi naweza itwa mahali kwa road show na nipige wimbo. Kwa hivyo unaenda ma road show kuchapa show? Ndio, mimi naalikwa kabisa. Hata hii wiki yote nimealikwa kwa kanisa, kwa conference mahali. So hiyo wimbo tuko unajua mnanipenda family sana, msubscribe, mshare. Hiyo wimbo iko YouTube, Hana Kiobi TV. So kuna wale wa Kenya ambao watataka kuongea na wewe, hata maybe tu ni kind words, wale kuambia wataka na nisalimie, na mimi by the hizo simu zao mingi ndio na kusalimie. Na pia umesema kuna nguo ambazo uko nazo, wanaweza kupata wapi? Na pia nikaa kukuja kukusupport kwa boutique. Hebu tuelezee zile places watu wanaweza kupata. Unaweza ni support kwa duka yangu, niko nauzanga ladies, menswear, viatu, nauzanga kila kitu. So unaweza nipigia kwa namba yangu, na kuanga Kiambu County, sitasema specific ni wapi, but unaweza nipigia simu. Namba yangu ni 0727091972. Hata kunisalimia. Saina smile. Hiyo last time wakinipigia nilikuwa nalia. Sasa siwezi lia nikiongea na simu. Na kuna wale ambao wamesikia ukisema kuwa kuna nguo ambao ungetaka kudonate, pia hata wanaweza kupata aje? Mtu kama unajua uko na neighbor hana nguo za watoi, si zangu, za watoi.
hebu nipigie simu nimbabe kabisa, nimvarishe kabisa, akienda kwa nyumba ya Mungu anakaa smart. Nguo niko nazo mingi, usikubali mtu alalukiwa hapo nikiwa hapa mimi hana takuletea nguo. Wow, that is so beautiful. Na ni furaha yangu kuona, pia najuta kwa furaha wa Kenya kuona hata Mungu alinipea mzigo venye nilibaiwa kitanda. Ningetaka tu kupata mtu mmoja ama wawili niwabaie vitanda na blanketi. Wow. So ukijua mtu hapo analala chini hana mattress, please wacha tu nijue ni nani wewe, niwabaie kitanda na niwalete nguo. I am so happy kusikia that you're willing to bless another Kenyan venye hata wewe uliblessiwa. And I'm so proud of you. Tumekuja hapa kwa nyumba yako, tumefurahi, watoto wako wako poa, wako healthy, we uko na furaha, na pia kurudiana na bwana yako, at least naonyesha watu you have a very forgiving heart. Mimi niko na hiyo roho ya kusamea na to move on juu ya watoto wangu.